Habari mashujaa wa ukimya. Karibu kwenye Vita Visivyozungumzwa, mahali tunapotoa mwanga juu ya mapambano tunayopigana nayo kimya kimya. Leo nakuletea hadithi yangu, hadithi ya maumivu, matumaini na mabadiliko. Katika maisha yangu nimefanya biashara nyingi sana. Nilianza kuuza keki, nikaja kuuza mama ntilie. Wengi walicheka, daktari mzima anauza chakula mtaani. Lakini kwangu kazi ni kazi, ili mradi inaleta kipato cha ziada. Ndoto yangu ilikuwa kujenga hospitali kwa ajili ya Wamasai karibu na vijiji vyao. Maana walikuwa wanapata tabu sana. Huduma zipo mbali. Nilidhani biashara itanisaidia kufanikisha ndoto hiyo. Nikaingia kwenye biashara nyingi, nimeuza vitafunwa, juisi, nikaingia kwenye kuuza na kukopesha mashuka, mapazia. Yaani nilikuwa kama machinga wa kisasa. Lakini badala ya faida, nilizidi kudidimia kwenye madeni. Nikakata tamaa, nikafikia hatua mpaka ya kutaka kujitoa uhai wangu. Nilipata msaada wa kisaikolojia na vile vile nilimwendea rafiki yangu mmoja ambaye biashara yake ilikuwa inaenda vizuri. Akanipa vitabu vya biashara, akaniambia majibu yako yapo hapa. Somo la kwanza nililolisoma kwenye vitabu hivyo, usikope kuanza biashara. Nikiangalia biashara zangu zote zimejengwa juu ya mikopo. Ndipo nikagundua kosa langu la kwanza. Wengi wetu tunaingia kwenye biashara bila elimu ya biashara, tukidhani faida ni ya haraka. Lakini ukweli ni huu, mauzo sio faida. Kabla ya faida, mauzo lazima yalipe mtaji, yalipe kodi ya pango kama wewe umepanga, kodi ya serikali, gharama za umeme na maji, mishahara yako na ya wafanyakazi wako, ndipo uanze kuiona faida. Kama unafikiria kuanza biashara, cha kwanza, tafuta mtaji, usikope. Pili, tengeneza mpango wa biashara utakao kuongoza. Tatu, kuwa na uvumilivu, maana hii ni safari ndefu na sio rahisi. Na kama umefikia hatua ya kukata tamaa, kumbuka hauko peke yako. Msaada upo. Usinyamaze ukiwa unaumia. Kwa pamoja tuendelee kuvunja ukimya. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa imara, shujaa wa ukimya.